wamepora pesa, barastato zimeenda, kampuni zimeenda, ministry zimeenda. Unapochunguza unakuta kwamba ni wale ministers ambao mheshimiwa Rais Ruto alichakua kama watu wake. Ni kwa sababu amesema kwamba ni mtoto wa ngo yake, ni mtoto wa sister yake, ni ndugu yake, wala anamuita na anamuita shemeki. Ndio maana amewacha Kenya inaporomoka kupitia kwa mkono wake. Kwa nini niseme hivyo? Kuna wabunge ambao wamepora Kenya, wamepora pesa ya ministry, wamepora pesa ya parastato, na faili zao zilitolewa zikapelekwa kwa Mr. Haji. Mr. Haji badala apeleke hii kesi kotini, rais akamwambia hiyo kesi ondolea mbali. Imefanya mapiloni ya pesa ya Wakenya, mapiloni ya pesa ya ministry imelala kwa minister, kwa sababu kwamba rais alimwambia hiyo kesi iendelee kotini. Ningeomba hivi, rais ukitaka uchokoe, aambia Mr. Haji sina faili zote zinaweza ufisadi za pesa za minister, atoe chombo kwa meza, bwana Kome aanze hiyo kesi mara moja, hizo pesa zirudi kwa serikali. Jambo lingine, kuna uporaji katika idara ya health kupitia kadi ya NHIF, na ukweli ni kwamba imefichuliwa wazi ya kwamba wale waliiba pesa katika ministry ya health wamejulikana majina yao na pesa ambao waliiba imejulikana. Nikuuliza, kwa nini watu hawa hawezi kushikwa wawekwe ndani ili NHIF pesa yao irudi, wagonjwa wapate matibabu? Rais usipofanya hivyo, sisi kama bunge la mwananchi hapa Manyata tunawaambia all members in Kenya, musitoe pesa ya NHIF, maana utachangia mwizi pesa yako, na unatarajia pesa ikusaidie na mwizi anaenda kuiba na serikali ichukue hatua. Ukitaka tuende kutoa pesa ya NHIF, ile pesa ambayo imeibwa kwa hiyo idara, na watu tumewaambia leo kwamba wamejulikana, au watu washikwa wapigwe kotini, hiyo pesa irudi, NHIF irudi ipate pesa yake. Lazima hivyo. Mimi kama raia sitakubali kutoa pesa mwizi aende afaidike na mimi mgonjwa nene niumie, waje nikae na umaskini wangu. Jambo la pili, jambo lingine, rais angalia mambo yake sivyo kuonekana wazi. Ikiwa waziri ambao umependa kabisa, unamheshimu, sijui ni ndugu yako ama ni ango yako ama ni jamii yako, kupatikana na pesa napeleka nchi za nje. Sisi Wakenya tunakosa pesa, ni kumbe nyinyi mnapora pesa, mnaenda kuficha nchi za nje ili Wakenya waangaike, na wao mnaenda kuficha pesa nchi za nje. Tunataka huyo mheshimiwa, kama ni ukweli unataka kuchokoa, huyo mheshimiwa awekwe ndani, asema, ambia Wakenya aliyenipa hii pesa kupeleka kuficha nje ni fulani, ili na sisi raia tupate njia ya kumfuata, mwambie kwa nini unatuibia pesa, unaenda kuficha nje. Mnaangamiza makampuni, mnanyakua hata mashamba ya watu kuuza, na pesa ile kuficha nje, wananchi wenye nchi wanateseka. Tunataka haki itendeke. IPC, nimesikia leo mheshimiwa Soti amesema leo kwa radio 47 ya kwamba wabunge waliamua ni hiyo mswada ikapelekwa katika ofisi ya rais. Tafadhali rais, saini haraka, tunataka tuwe na IPC, maana wale wabunge ambao walipiga yes, tunataka wote waende nyumbani na Ruto apeleka nyumbani bila IPC. Kuna area fulani tangu uchaguzi ufanyike hawana uwakilishi kwa sababu hatuna IPC. Tunakuomba saini hiyo kitu haraka, tuwe na IPC ichaguliwe, na IPC wenye watachakua muangalie, msiwe na mtu ambaye mwenyewe anatamaka na chapukati, mchakue mtu ambaye ni neutral, mwenye atasoma katikati kutatia maslahi ya Wakenya ili Kenya isiporomoke. Maana vitendo ambavyo vilitendeka
vimefanya Kenya saa hii haieleweki. Nami nimesema hivi, sisi kama wasee, ingawa vijana wanaona uchungu, wenzao kuuliwa, wenzao kupigwa sababu ya kutafuta haki yao, lakini mtu akitafuta haki yake kuna atakano mzuie. Kama ni ukweli, ni sheria inamruhusu, maana katiba section 37 inaruhusu Mkenya kuandamana. Mbona huyu Mkenya anaandamana hana silaha na unatuma polisi kumpiga risasi, kumpiga matia gas, tena ukishaua tena unazuia familia haiwezi kumchukua? Kuna msichana mmoja Kakamega ambayo mama yake alimtuma aende apike lunch kutoka sokoni. Huyo msichana alipika risasi hapa nyuma akaanguka chini, mama yake aliambia pata siku mbili, msichana wa form 4 hapa Kakamega. Sasa nini inaendelea Kenya? Ukupigia risasi nyuma na unaja kama huyo mtu alikuwa anakuwajaya fulani, lakini unaamua kusudi ni nini unataka kwa wananchi wa Kenya? Kama ni hivyo basi, siuamue, uachie wa Kenya wenyewe wajitawali. Usiniletee sheria za nchi nyingine zijitawale nje ya Kenya. Ningeomba wa Kenya, wakati huu si wakati wa kusema kamba kabila hii, hapana. Sisi wote makabila wote wa Kenya tuweke vichwa vyetu pamoja na tuamue ni wapi tunaenda, maana kila mmoja anateseka. Kama ni njani, kila mmoja. Kama ni mauaji, kila mmoja anauliwa. Kama ni madrugs, kila mmoja anateseka. Lakini kama unaanza kutumia kifua, ndugu yangu, atuwete vitisho kuua na kuangamiza na kushika, hiyo yote haikusaidii. Ni laana tu unajiletea, kiraji tu kuja hadharani mbele ya watu. Kama ni msamaha, uombe msamaha. Sio msamaha, sio msamaha ya kuchakia watu meno, hiyo msamaha ya haki. Kama na hata Zakayo wakati alishuka, alienda akaomba msamaha na akasema, kama niliiba nitarudia mara nne. Na wewe je, kama uliua utaamsha watu upekee wenyewe? Swali ni kama uliua hao watu utaamsha wenyewe, utaamsha? Lakini heri tuleta amani na upendo katika nchi yetu. Kuua haina maana, na kunishika kuna maana tu tukae tuelewane. Saa hii madaktari ndio hawa, madaktari ndio hawa wanaenda maandamano. Mliwatanganya mkawaambia kama mtakuja kubaliana, saa hii mambo yao, saa hii tena wameamusha. Mtafanyaje kwa madaktari wataanza maandamano? Vijana ndio wanaandamana, maana vijana hao wamesoma, uliwatanganya wakati wa kampeni, yale ambayo aliwaambia yote ukiwafanyia, na wanahitaji kazi, wanataka vibarua. Unataka wao waishi kwa sababu kwamba wewe mwenyewe uliwaambia utafanyia hii na hii uwafanyie? Ninaomba tafadhali tuwe na msimamo na haki na ukweli, isiwe kupanga na kutanga lakini haitendeki. Asanteni sana.